Polisi wamenasa shehena ya pombe haramu ya thamani isiyojulikana katika eneo la Oljojorok, kaunti ya Nyandarua. Kulingana na kamanda mkuu wa polisi kaunti hiyo, Abdulrasak Jaldesa, anasema afisa wa polisi walikuwa wakifuatilia taarifa hiyo iliyotolewa na wananchi kuhusu kileo hicho. Aidha, aliongezea kuwa pombe hiyo ilikuwa ikiuzwa kwa siri kwa wateja wasio na habari kutoka maeneo ya Nyahururu na viunga vyake.